Mama Wafula, you will not spoil me my mood. Hapana, hii ugali tunakula wote baba. Mama Wafula, you will not spoil my mood. Mama Wafula, I need peace. I don't want problems, Mama Wafula. I'm not bringing problems. Hapa nayo itaanguka tatu wadu. Hapa nayo, Mama Wafula, niambie Mama Wafula. I don't want problems here asubuhi. Nimeota ndoto ya kizungu nikiamuka. Ndoto yako inasema aje, utunyima ugali. Ndoto yangu inasema, a man should eat first before his sons and wife eat. Hakuna, hakuna bitu inasema hivyo. Wewe ni ugali, tunakula si wote. Hii ugali na ya ukuli. Baba Wafula, hana kisawa, leto ni kusaidia kubaba. No, I will carry it myself. Sitaki, ni mwota ndoto za kisungu zimenichasa ro. Hakuna mwota, mina haribu Baba Wafula. Leto tu ugali, ugali tu ndio maneno. Hapa nyumbani unafufuate protocols sangu. Mimi nikipepo ukali nikienda kutulia pale nenda kukula na misimu. Mimi protocols zako sijakataa kufuata. No way, lakini hakuna vile wewe utakula ugali na sisi tukae nje. I never seen a woman fighting for food. Mwanamke pia anapiganianga chakula. Kwani hana tumbo ya kukula? I don't want. Ah, wachana na mimi. Wachana mimi. Kaindi wachana mimi. Tuende tukae hapo tukule basi. Wachana na mimi. Sitaki uniharibie mood yangu. Mimi sikuharibi. Shida hapa tu ni ugali. Ukinipea ugali mambo inakuwa tu sawa. Ugali is not the problem. Bali tuende tukule si wote. Ah. Mama Wafula, utanifunjia heshima. Basi nataka nifunjie pia na watoto juu. Wewe utaki kukula. Watoto waende wakule kwa jirani bwana. Watoto wakule kwa jirani. Wachana na mimi. Watoto wakule kwa jirani. Walikusaidia kuzaa watoto. Kaa chini bwana, waje kunisumbua kwa kirere ya mikono. Wewe uko na minyo. Uko na minyo. Ni njaa inanisumbua. Mimi niko na minyo, wachana na mimi nijaribu kutakasa nafsi. Mama Wafula, maisha kas Pedro. Sijaishika. Mimi naenda huko nje na wangangania kushika Spetro huko na ngangana na Spetro huko kwa mchenga alafu mnakuja hapo. Kazi ya wanaume hiyo. Mnataka kunipea chakula kitoto. Kazi ya wanaume. Hii pia ni mchezo ya wanaume. Wacha pia mchezo ya wanaume mimi nicheze tu kishenzi. Unisikia wapi hiyo? Inga, wacha nikwambie Mama Wafula. Kwani sisi tunatumia mafuta? Mimi kitu napenda. Mimi kitu napenda tukiwa hapa nyumbani ni amani. Na amani inaanzia kwa ugali. Ukiwa tuna amani kwa ugali. I will never pick. I'm sana mluya na ugali. Wachana na ugali Mama Wafula. Hapa hivi unataka sasa ajali ifanyike. Weka hapa hivi mboga tukule. Hapa Mama Wafula naona unataka ajali ifanyike. I will rob you with this zihongo. Nitakupiga zihongo. Wewe ni unanipiga na wapi? Unajua hii nikikupiga na unapata laana yako. Mdomo weka. Hapana, wachana na mimi bwana Mama Wafula. So nipige zihongo. Wewe kaa chini tulia. Kazi yako ni nikuleta hapa zikukula ugali. Nilikuleta hapa kuzaa watoto mapacha wakipatana. Eh, hawa nimezaa. Sasa niwaite tukule si wote. Mama Wafula, watoto 19 wanatosha. Mimi nilikuwa nataka timu mbili za mpira, alafu tena na uweke na substitute pamoja na referee na makochi wawili wawili. Wewe umefikisha hiyo. Unataka ugali nikule nipate nguvu ya kuzaa coaches na referee. Wewe za kwanza alafu ndio utakula ugali. Wewe bado mtu hawezi zaa na njaa. Hapana. Weka hapo ugali. Kwani hawezi zaa na njaa, unataka kuzaa njaa ama unataka kuzaa kuzaa? Unajifanya nini? Hapana, hakuna kitu ya kujifanya. Wewe leta ugali tukule sisi. Wacha mwanaume bwana apate nguvu ya kuweza kutafutia familia. Wacha niite wakina Wafula. Wewe waite na uende ukae nao huko. Wacha nikwambie Mama Wafula, wacha nikupea advice. Unaona kwa msee. Wewe inafaa uende huko. Nilikuwa sijakwambia. Unaona kwa msee bishop, mchungaji wa kanisa yetu hiyo ya Kole. Hapo papa yake anakuja kuingisha poma. Sasa hivi anakuja kuingisha poma, mchezo ya muro iko pale kipao. Na Baba Wafula suleta hiyo hapa hivi uende huko hivyo. Silence, silence. Wewe fika pale kwa Mama Wafula. Ah, mimi nimechoka Baba Wafula, mimi siendi. Fika wewe enda. Wewe unakuanga mshirika, mimi ndo natoanga sadaka kubwa hapo kwa kanisa. Wewe fika wanaume ndio wamejaa. Kwa hiyo mimi mwanamke peke yangu niende nipange line kwa wanaume. Hapo ndo unasikia mwanamke pomba. Mwanamke pomba sasa inatokea kwa vitu kama hivi. Unakuwa mwanamke shujaa, unaona? Sasa Mama Wafula sikia. Jana ulininyima conjugal right. Venye ulininyima conjugal guys, nilisikia uchungu sana kwa nafsi. Sasa wewe pia sikia uchungu jinsi mimi na dismantle uga. Yaani ilifaa pia wewe ukule. Hiyo ilikuwa tu kidogo ya watoto. Hapana. Si lazima pia wewe ukule. Hakuna kitu kama hiyo Mama Wafula. Hata pia mimi sikukula. Hii ugali sasa ndio inafaa tukule sisi wote leo. Mama Wafula, jifunze kusurvive kwa jangwa. Hapo huko kwa jangwa, hapo ndani ni jangwa. Sasa wacha mwanaume akule, apiganie jangwani. Vita vya jangwani mshiki. Basi utanipeleka conjugal right. Nitakupea. Basi tuende kwanza nipe conjugal rights ndio tukuje tukule ugali. Ile ya jana. Hiyo ya jana. Na ilibaki kina Wafula. Mama Wafula. Kina Wafula ukitoka kucheza watakula nini? Hey, Mama Wafula, kumbe hii akili yako ya kila siku bado unaileta hapa. Sasa wewe nitakwambia aje jina ya Kiswahili. Jina ya Kiswahili hata itanishinda kukuelezea Mama Wafula. Zawa Mama Wafula, sasa sikia. Unaoniletea maji ya kunywa.
Enda ulete machi ya kunywa. Nilete maji ya kunywa tukule ugali. Nafsi haitachuta. Enda ulete machi ya kunywa. Sawa baba prof. Unadhani mimi ni mchinga? Mimi natumia tu common sense kitoko. Wanawake atulete machi ya kunywa huko sio utakucha upate haka ukali katoko tu pia atakutoa. Regret coin. Thank you.